hata kama walikuwa na mawazo tofauti, hawa walifikiria tio na wakasema, sababu Uhuru Kenyatta ni mtoto wa nyumbani, walimpigia kura ni Kiambu 99%. Itakuwa ni makosa nikiomba hapa kwenu wasingishu niseme kweli jameni, William Ruto ni mtoto wa nyumbani. Itakuwa mbaya tukisema wasingishu watoe 99% kwa mtoto wa nyumbani William Samoei Arap Ruto. Itakuwa mbaya. Mimi naomba hiyo kwa upendo kabisa, na nasema wewe penda yeye vile Biblia inasema, penda nani? Jirani yako vile unajipenda. Hawa watu wa kuzimia tutawashinda asubuhi na mapema. Tunataka baada ya saa 3 tinga mwenyewe aisimame maandamano disai mrao. Yeye mwenyewe aleta press conference. Fila anamanishanga, fila anamanishanga msaadi ya kazi. Huyu msaadi ya nalibangi ya mkabi ya kwenda kutini. Leo najua sijui nani anabeba hiyo statement yake ya taandika, kwa sababu leo anaenda kutini. Ataandika statement na kubali aseme kuja Ruto amenishinda na zaidi ya kura milioni 5. So mimi nataka niwaambie Wakenya wote, msikie kwa umakini. Hii kura ya 8 ya 9 mwezi wa 8 itakuwa kura ya amani kushinda kura sote tunapiga katika taifa la Kenya.